ni zilzala viwanjani. Anza kuzungumza na mimi sasa, tamba unavutaka, kisha baadaye itakuwa na kufurahisha wewe kukusomea ule ujumbe wako. Lakini taarifa kubwa hii leo katika ligi yetu kuu ya soka hapa nchini Kenya ni kwamba masaibu, upepo wa kisulisuli umeipiga timu ile ya Western Stima kutoka kule Kisumu. Tunaambiwa mtu 14, wachezaji 14, jamani, si nusu ya timu hiyo, wametimuliwa na tayari wachezaji wengine huenda wakatangazwa rasmi kuanzia hapo kesho. Ndiposa nataka kumtafuta tupate ukweli wenyewe mwenyekiti wa klabu ile ya Western Stima. Lakini kwanza angalia ta picha zile za wale wachezaji ambao wametimuliwa na mwenyekiti, na ambao nimempata sasa hivi katika line ya simu, bwana Laban Jobita. Rafiki yangu, kama unanipata, mwenyekiti wa timu hii ya Western Stima, naomba utuelezea ama uthibitishe, je, taarifa hizi za kweli ya kwamba mumewatimua wachezaji 14 katika timu yenu? Ya kwanza ningependa kuwasalimu wapenzi wa kandanda wote, ya kwamba kwenye kandanda wajua lazima uangalie kuna nini inaweza kuchangia ili utengeneze timu nzuri. Lakini kwa saa hizi siwezi sema ya kwamba wale wote wametimuliwa, ni baadhi ya wale walikuwa wamepatikana na makosa. Mimi nilikuambia ya kwamba nimekuwa na malaria kidogo, sikuwa naenda kwa kiwanja, na tulibadilisha kocha na tukampatia nafasi ili atengeneze timu mzuri sasa, kwa sababu hatukuwa tunaendelea vizuri. Na katika harakati ya kutengeneza timu mzuri, ni labda yeye amepata ya kwamba inafaa tubadilishe hawa wachezaji. Hapo ndio nadhani imepatikana, tumebadilisha watu, wametoa wachezaji 14 wote. Naam, bwana Jobita, pia kumekuwa na hizi tetesi ama maneno ya chini kwa chini kwamba baadhi ya wachezaji mliowatimua walihusika katika upangaji wa mechi, yani walikuwa wakitumiwa ili kuachilia magoli tu Western Stima ifungwe, alafu wao wanafaidika huko. Pana ukweli wowote, rafiki? Nataka kukana hayo, kwa sababu mimi nilicheza kandanda na wachezaji wote wale wametoka kwangu bado wako na maisha kwa hii dunia, na sitaki kusema ya kwamba wale wametoka kwa timu yangu walipatikana kwa hiyo sarakasi ya to fix match, kwa sababu nilisema nimesemea yule alifanya makosa kutoka Uganda. So kwa vile nilifugive yule alifanya makosa kutoka Uganda, nilikuwa naonelea sitaki kuzungumzia hiyo maneno kwa televisheni ama kwa redio ama kwa vyovyote. Nataka wachezaji wale wametoka kwa Western Stima, kwa sababu hatuna mdhamini, hatuna hela ya kulipa wachezaji. Ni bora nibaki na wachezaji wachache wale tunaweza kuwa nao. Hata yule anakuja kwa Western Stima namwambia ajaribu ajue ya kwamba sio ati anakuja kutafuta hela kwa Western Stima. Mimi nitampatia stage peke yake acheze football na aonekane somewhere. Mimi katika kandanda nchini yote inajulikana ya kwamba mchezaji akipata greener pasture huwa nawaachilia aende afuate hiyo. Haya, kwa hivyo unasema kwamba umewachilia tu waende wakatafute mpunga mahali kwingine ambapo ni kuzuri. Timu yako sasa hivi Western Stima iko katika nafasi ya 17, nafasi moja kutoka mkiani. Mumeshinda mechi moja peke yake na masare, mna alama 7. Na baada ya wachezaji hao kwenda, na umesema kwamba hamuna fedha, je, unaona mtaweza kutoboa ama mtashuka daraja, mtashuka ligi, kwa sababu ndio ligi iko katika mechi ya 11 tu? Mtatoboa mpaka mwisho mkiwa na wachezaji hao? Najua tutatoboa. Wajua sio mzuri kuwa na mchezaji yule anajilazimisha kuwa kwa timu yako. Afadhali uwe na yule amekubali ile ndogo ama ile kidogo yenye unaweza pata na acheze mpira akipenda. Hiyo ndio sababu tulisema wale hawawezi wajiondoe tu peke yao. Wale wanaweza warudi wacheze na sisi. Mimi najua nishaona shida yenye ilikuwa kwa timu, na najua nitafika somewhere. Sitaki kusema nitakuwa wapi. Sitaki kusema nitakuwa namba fulani. Mimi nawaambia tu najua makosa pahali penye ilikuwa, na nimepatia Abdalla Juma nafasi atengeneze timu nzuri
Najua tunacheza tarehe 20. Na hiyo tarehe 20 kuja uone kandanda kama unaweza fika Kisumu. Tamtum, swali la mwisho kabla hujaendelea na shughuli zako. Kwa hivyo sasa hivi Abdalla Juma mmemsajili kama mkufunzi mpya. Umempatia target gani, shabaha na lengo, kwa sababu tunaona mko katika timu za mkiani. Umemwambia angalau msalie katika ligi ama umempatia kifurushi gani top 10? Mzee Juma nimemwambia ameingia kwa timu yenye anajua hakuna hela. Jukumu lake la kwanza ni kutengeneza timu ili ionekane kwenye Premier League. Timu ijao. Kwa sababu sasa hivi mwezi sema nimempatia nafasi ili atengeneze timu awe kwa katika namba kati ya namba 1 na namba 5. Hiyo itakuwa ni ngumu. Lakini nimempatia nafasi atengeneze timu ambayo itapatikana kwenye Premier League next year. Sawa, watabidi akubali matokeo. Na basi unawaambiaje mashabiki wa Western Stima, ni timu ambayo ina mashabiki wengi kutoka Kisumu, manake wamekuwa na waka wasiwasi kuhusiana na taarifa hizi? Wapenzi wa mimi nawaambia kwamba ni bado kuna shida hii ya maneno ya COVID ndio sababu hawawezi kuja kutushangilia. Lakini hiyo ni pigo kwa all the teams zenye ziko kwa Kenyan Premier League. Na wahakikishia kwamba tutakuwa kwa Premier League msimu ujao. Haya, asante sana kwa muda wako mwenyekiti wa klabu ya Western Stima Laban Jobita. Naam, ndio wanasema masaibu huwakumba waja, yamewekewa waja. Na mwana pamoja na mipaka huwagombaniwi. Jamaa wamesema hawajaridhia, hawajafurahishwa, hakuna senti pale Western Stima, wakaamua kujiondokea zao wachezaji 14. Abdalla Juma amepewa timu ile na wataendelea na kikosi kilichobakia. Tutakuwa tunatazama kwa makini matokeo na matukio ya timu hii ya Western Stima. Haya yote kwa ajili yako shabiki wangu, unaweza kuzungumza nasi kupitia kwa 22155 ukipenda Twitter @BahajaAhmed@HassanJuma. Zungumza nasi kuhusiana na matokeo ya mechi zile ama mechi zile za kesho, Leicester dhidi ya Liverpool pamoja na Manchester City dhidi ya Tottenham Hotspurs. Pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na Western Stima, majanga aliyowapata. Najua pesa siku hizi bora shilingi katika ligi. Kutoka hapo twenzetu.